kuwacha kuenda. Tika kutima, eka terelema, uka matuari, tuwara neli. Tika kutima na madiri masu mwodema. Ute tatuwara neli ya nasi gana. Oke. Okay. Undu tuwari timetanya ya gana. Mwole ule, kuma wae matuma udo masu mwoda tuti tura igati. Please. Sorry ni kugati, orari rili ovoro ya gono. Are we talking about yesterday? Oke, okay, ni ule. Turari rili ovoro ya yesterday? Ni ule, ni fa, maundu mafamiri. Dadi yao kura maundu mafamiri. Mnoo wega okay. Mafamiri deda. Maundu mafamiri. Anga maundu mafamiri, tiko mathonda kwa maka kura manjita nilete. Ni famiri liko. Kwa wina famiri, uyoto kura rili ovoro famiri liko. Ni ule, uatirile. Utakiri maundu wa menya kaki dita agiso. Utakuleara, ditakuleara uma. Ungete kiana kina ukumetia kiongo kumia. Kiongo wa umiri kumia. Na kuile maitamega na ndoto diwega. Nakuile maitamega na ndoto diwega. Ok, de sorry my dear. Leule, eka atirele ma, leke, uka tu, uka... Ate? Atombe tata. Ok, my honey. Ah! Tafadhali yungi pitaane, sio ni tukuvita ni nawe. Sio ni ita kethanda hile umezoea? Ah, makove. No, tukapita mayane, sio ringi. Sawa, digu kuweta. Let it be the last time. Ok, no, sawa. Bito ole omenyarete, ya kolani kethanda pita kio. Ok, geke atirele, please, leke tuwalie ma. Mama unduma nyumba ni kwa, ingira tuwalie ma. Yuhu, anatukia ragia. Me, I think. Matia kumia ngoro tafirao ni mama kodema. Please. Ulenda leo, ulenda ndulie maru. Nendi ulenda ndulie maru. Tia kumfunji ni okengu wetela virao ni. What do you know about the Bible? Nendi uweza kia kere kanero. Mundo yuko kotete virao ni litakore lewa na ulepa. Tia kukinye ilia mundo ole lea lezi mama kode. Dezi na nendele iguo gora iguo na ni. Mato usoko hautura ali. Mundo mwode mekika kwa wega ni mako de. Tuzi tuwaraji maitia. Nyugu, please. Only 2 minutes. Sawa. Anda kama ni moja ukae chini. Only 2? Eh. Sawa tu. But you see. Ino elimu ni kukora kwa. Tia kuumia ngoro ta firao nima. Anyaririrwa ni ngai ni kuumia ngoro. Ah, ona kuvunjeria. Au wanaongea mbele kuvunja ndio ndio tukuvitania viwe. Sawa, ndiko ndiwe kati. Ni matugo iko hiki mako the madako je. Please, I love you. Na ngija kwa wega kwa uru. Please, ukatu. Ukatu wadi. Mayani ukatu. Ukatu. Ya niona mbeza. Hakiishi deote ni mama. Mimi lazima nirudi shule. Even dad is to blame. Bana, it's all mom's fault. No. It's mom's. Anya mazie basi. Junior, mbona saa zingine ukwangi na akili, ufikiri yangi wewe. Kile kitu ni mam, mam, mam. Weta kuniembe ni venye dada na pesa. Ni venye nataka. Na uria tuwe renda kuomiri ya mam. Lakini nie, yonata kango divau ni muitishe bila hata sijui, sita msuri. Taenda hapo ni muitishe na niende shule. Sasa hata nilikuwa na staili kurudi mapema. Na unaona sasa. Niwe nishinde hapo nikipewa punishment, suspension. Tuwe kitu kidogo tu. Ni hata naweza sema sitarudi huko tena tukifunga. I can go very far. Wao wananitafuta. Na nikienda wasinitafute. Sometimes. Kaidi uri. Ndiyo kwa hikara de hatu wali, hikara hama. Nile kuwa lora kwa mbira lora uka. Ndiyo kwa hikara uka, tu wali kia. Ah! Na kuwa mbira lora mbira nile kuwa lora uka. Sao ole. Ah, ok. Takutura ni mpura matonda legua. Kaidiyo, tajira tiriri mako tema. Wali uka ameno uguma. Urule teo tamasaka na kinyo na tirami ya neate. Mako tema. Ah! Tanyita atia. Yuzi chinishike. Uta kiri kuenda kwa kwa mwa. Ata kiri kuenda kwa kwa. Yuri, duraka tuliri sisi ya neisi negeza. Tutigu itu ikitu wikati. Tukigiana. Please, makuwe. Kwa ni kwa mumu kiongwata. Ni akwa tia kuonyita. Ni ula nyita nyita ukenyita tashika na. Ni unyita kaya ndio kika. Ni ula nyita. Wacha kunisumbua. Aliyori yole ndakwalia, lakini utikana nani ya? Liuli, haya sawa. What's wrong with you? Tukimape kiyo rama vei. Meke ati, masoke. Limete. Limete. Junior. Beatrice. Yeah.
Okay. Okay, atere. Okay, dandi dandi na pesa si ako igana e. Eh? Mo okay na mo ko hayo mo do igana na nakio. Sawa. No le kusio gandi na pesa. Tendi na pesa si ako igana. What's wrong with you? No akwela ndi na pesa si ako igana. Ni ndu kena dina nawe. Si wambie ukweli go tindo ke theologia ba. Mere the reality. Wambie vile ilivyo. Aya, tendi na pesa si ako igana. Tangu lini? Tadi ringki kau rada nak pia? Tadi. Ah, weni. Muti kau ikan aku ni kau muda. Ah. Atau kau ni kau pernah sian aku jadi dia. Eh? Aku jadi dia kau pernah sian. No, ini muda pada hari ini. Di sini tu kena tina nak. Nak kau tiga kumpit kumpit aja raya kau ni. Oh, oleh kita nani kau lagi. No haría nada ni que foro, yo que votar, no hay nada ni que ocurra, guau. Ok, tú quieres que tú que niño te mae. Tú quieres que yo con mae, ma. ¿Qué tú maliris, mali? Kayole, akona flat mzima huko, anga ya ngorova sigana. Ona ndi itingetarika isyo siku uvu. Then, na hambo nanza, ili ya ikaraga mutumio ya mwaka wako. Onewe kire yao. Ntumu kwa nivyusi ya pende protisyo. Bila tumu kwa nivyusi. Hau no tumuri ili ide haki. Mbira, tundu isyo ya. Ay, yes. Tukari isa nandue. Katokole ya igoti, nekana tokole ya ko. Hii? Onokoro ni kurathiri ole kurathiri lazima tutae pesa egweko guwe tutamwambia githurano kiu ni arahitukite kwarairwo na twina photocopy ya uya siari polling station ni 34A na ya 34B twina sio uria polling station ni kwata kwari siaso kile yitangazo ile ikarisio gwera imuso No, was he in the acquitted her high? No, was he in the Guanaquera? Tintor, we corrago. I know, No, Guinea, three bia. No, I see the room. Can you make any other when you see the Tocaris and we? They will tigo, Tomuire, and dear, in where haha. Frati in where haha bonanza. Near me and dear, near end a good tear on Isusiana, you can end a good tear, provided.
muthi muthome sawa ere mama isi ni ure tukihigura ura turi hagakoro isi ni so transport no si of shopping kithi ndi ukasukuru nanga muhe mbeca nyingi kithi ndi muhe aka kapoketi kega ndiramu acu atiriri by the end of this week ri ngumurehera shopping na ndimurehere na ndimurehere pocket sawa muthi muthome Wanyita? Kwa nini mnanyamaza? Sawa. Kini mao. Wala ya watatu tukitembea. Fikiria nini? Atirire, kini ndime nyelete kumotuwara kanginya shukuru. Oo, mwode tu. Nige ginyo no siole siri ati kana muradi maguru kana mutiradi magurure. Mutige siri ohoro wake. Wanyita? By the end of this term, li, toko kwa tuwe na ngari yingi. E mutu wege to mikira kira tumire nyedie ngari. Ngari sio then to ready kide unaelewa by the end of the time ndi mukora ngari njeru guku sawa muthi muthome alafu ma kitu itu kihigura tu tuigura go twiga ti tu ni do office atiriri ndakuria ati uka uka ibiti zwera wiwaga na matuka matundu ndakuria atiriri muthi mukathome ni nyukuri mundu wiri bagira sukuru no wiri hagira sukuru Jibu ikati nikule kiria. Edeni. Muna ndehera stress na nyumu na dina siya kwa na nyumu ndehera siya nyu. Kai kule ule ere hira. Edeni kabisa jibu kathome. Amu tuta kwa ikotiko na tagetike. Eh, nila umetata na mwanga te nyanyana ya mbile kumvenga. Yes. Kuhu, ni mwana katerere. Hmm? Weki uguo. Dombe tiri o kompesera na taxi. O kompesera na taxi. Ngari kia ndiwe si onde. Kinyagia pika abu ya. Mungroa na ngari da turu ne taxi nere tia. Enyo kuzi uri ako kuguo de ati de anya de tia ngari. Nene guo dosi ondu heta mon. Nyo aku tia taxi. Na by the way. No hay taxi, si no hay magro, no hay taxi. Vete, decía la taxi. No te llamas de magro, no hay magro, no hay magro. No hay magro, no hay magro. No hay magro. No hay magro. No hay magro. Yes. No hay magro. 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 Kile ndongera rohia guko kigate mutumia aku ne uma nirepu. Ate? Ate nete ogi. Ndongera rohia na guko ko ni ndirahitukire. Ni no airimu. Yani ureve ni ugura kiru guko na ndongera cindire mundu. Yani ura kiru guko na guyo ndongera cindire we? Yani fata waku ne jindane kana ndiga cindane. Ndongera cindire mundu we? Koko ni we dinge cinda. Tian guira tere ni no airimu. Mbere yo thiete gucaria kura koko na guko na kuria mundu ambagira na gucaria kura gwake mucii. From there. Kwanza tanjira tere Nedenda ukuria atiriri. Ha kanja puri mariri ni uturikagiria kinya we na family yothe. Na ha harata ndio ndioneka ndina kureo. Kura tu oya yo no ndimiti no yako. Nginya we makothe we ungikoro ri beneficiary wa mbere. Ndungithura. Na nguthuria no korera among the ira isire tagwa rejected. Ha rejected ha atira ina rejected yo neyo. Ha atira rejected yo neyo. Yo ni ndizino ne na kuthurira ingi. Hakuna. Hakuna. Tie kuhenia. Ogora ari utimo weti mundu thurite mundu. Asa nene na kuthurira lakini. Kwangu nda. Eh ndo ndo atiriri. Angikorwa we ndu nginyitirira ri. Na nene ndirahangira family ri. Kwani? Ni mbesa sio thira ndingia thuku mande umenere puinga ko ile cia nyumba ene. To in fact ya tugethe ko ne nyumba tungia cenje. Riu ri, ni wagikeno kinuma. Okay,